turned into wine. Open the eyes of the blind. There's no one like you, none like you. Into the darkness you shine. Praise the Lord. What has to be with? Amen. Amen. I want to talk today about something we call pride. Pride is a verb. It's an act. Praise the Lord. And the man who is proud, mtu aliye na kiburi, is practicing pride. Anafanya kiburi. Amen. Amen. You understand that? Je, unafahamu? The man himself who practices that is called proud. Mtu ambaye anafanya hivyo ni mtu aliye na kiburi. That the heart is pride. Kitendo ni kiburi. I don't know if you are interpreting well correctly, Saidi. Mtu kiburi. Mwenye kiburi. Ama aliye na kiburi. Na anatenda kiburi. Okay. Praise the Lord. Bwana asifiwe. You know, as I was praying, nilipokuwa nikiomba, God told me, Mungu aliniambia, that many people, na kwamba watu wengi, have not received their miracles, hawajapokea miujiza yao, because of pride, kwa sababu ya kiburi. And I asked the Lord, na nikamuuliza Bwana, so many people in this church are very humble. Watu wengi kanisa hili ni watu wanyenyekevu. The Lord told me no. Bwana akaniambia hapana. Not everyone. Sio kila moja. He told me 97%. Aliniambia asilimia 97. Of people you are with. Ya watu mlio pamoja. Are proud. Wana kiburi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So we want to know today. Tunataka tujue leo. The effects of pride. Madhara ya kiburi. And the signs of pride. Na ishara ya kiburi. And the consequence of pride. Na matokeo ya kiburi. How do you know that you are proud? Utajuaje una kiburi? Those are the main things I want to show you. Yeah, hayo ndio mambo nataka niwaoneshe. I want to tell you this. Nataka nikwambie hii. In the Bible history. Katika historia ya Biblia. As we read first, we began by reading this scripture. Tulipoanza tulianzia kitabu hiki. Andiko hili. Read the book of Mark, chapter number 11. Mariko 11. Verse 25 and 26, last time. Mstari wa 26 na 7 wakati ule mwingine. But when you pray, you make sure you forgive somebody. Ya kwamba ukiomba lazima usamehe mtu. So the key in the answer prayer is forgive. Kifunguo cha maombi ya kutibiwa ni msamaha. You know it is difficult to forgive somebody. Ni vigumu sana kusamehe mtu. I know most of us men. Najua wengi wetu wanaume. It is hard to ask for forgiveness. Ni vigumu kuomba msamaha. From our women. Kutoka kwa wake zetu. And most women also. Na wake wengi pia. They don't ask for forgiveness. Hawaombi msamaha. So. Sasa. I want you to know that. Nataka ujue kwamba. One side. Ishara moja ya kuonesha una kiburi is when you don't ask for forgiveness. Ni wakati hauombi msamaha. That is the greatest element. Hiyo ndio ishara kuu. And a stumbling block. Na hiyo ndio kizuizi. That can cause your prayers not to be answered. Ambayo inaweza sababisha maombi yako yasijibiwe. I know some teachings here. Ninatoa mafundisho mengine hapa. I know some people to you. Sio vizuri kwako. Because you want to need miracles. Kwa sababu unahitaji tu muujiza. Let me tell you. Lakini wacha nikwambie. Miracles doesn't happen. Miujiza hayatendeki. Until you set a good plan. Many places that you see the power of God moving. Ambapo unaona nguvu za Bwana zikitembea. Those places. Mahali pale. People embrace the word of God. Watu wanakupatia neno la Bwana. They study the word of God. Na wanasoma neno la Mungu. For so long. Kwa muda mrefu. Now listen. Sikiza sasa. For God to do miracles. Ili Mungu atende miujiza. In our lives. Katika maisha yetu. We must walk and step in every step. Lazima tutembee na tukanyage kila hatua. And when you are climbing a ladder. Na wakati unapanda ngazi. You don't just step or skip. Hauwezi ukapita. One step. Hatua moja.
kumota. You might get yourself into problems. Unaweza kujipata katika shida. You make sure that. Unahakikisha kwamba. Anywhere there is a place to step, you step on. Mahali kuna mahali popote kuna mahali pa kukanyaga unakanyaga. Gradually. Na kwa muda. Your life. Maisha yako. Will be better. Itakuwa afadhali. So I want to say this today. Nataka niseme hii leo. Somebody say amen. Mtu aseme amina. And we read when we want to start by reading the book of James. Nataka tuanze kusoma kitabu cha Yakobo. Chapter number 4 verse 6 if I'm not wrong. 4:6. Then 1 Peter 5:5. We want to read those two scriptures. We start from there. Tunaanzia hapo. Somebody say pass read. Mtu akusaidie kusoma. But he gives more grace. Therefore, is that correct? But he gives more grace. Therefore, he says, God receives the proud, but gives grace to the humble. Inasema lakini kutujali sisi neema iliyozidi. Kwa hivyo usema, Mungu huwapinga watukuzao, bali neema kwa wenyenyekevu. Grace who? Neema kwa nani? He gave grace to? Kwa wenyenyekevu. But he gives more grace, therefore he says, God receives the proud. God receives who? Anawapinga wenye kiburi. God receives who? Wenye kiburi. I want you to get this word proud. Nataka upate neno hii kiburi. Proud. Kiburi. Someone say proud. Kiburi. Say proud. Kiburi. Proud. Kiburi. How many of you are proud? Ni wangapi walio na kiburi? How many of you are proud? Ni wangapi wana kiburi? Of course, I have only one. Niko na moja, niko wawili. Others. Wengine. Okay. Watu wa nyenyekevu. Okay. How many are proud? Okay, let me just repeat. Ni watu wangapi walio na kiburi? God bless you. Mungu awabariki. May God deliver you today. Mungu akukomboe leo. What for me? I don't know. You know? Let me tell you. Wacha nikwambie. You can never know that you are proud yourself. Hauwezi kujua ya kwamba wewe una kiburi. The mirror of pride. Ile kioo cha kiburi. Is your fellow neighbor. Ni jirani yako. Amen. Amina. The other person. Mtu mwingine. Will tell you proud. Atakwambia una kiburi. But you never know yourself that you are. Lakini hautajitulia kwamba una kiburi. Amen. Amina. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It says, inasema, that what is underlined. You can do also in your Bible. Unaweza ukapiga mstari neno kiburi. He says, God receives the proud. Mungu huwapinga wenye kiburi. God receives the proud. Mungu huwapinga wenye kiburi. God receives the proud. Mungu huwapinga wenye kiburi. In challenging. Kwa challenging. Yes, watu wanaombea ndio. Mungu anakataa wenye kiburi. But this grace. Bali huwapea neema wanyenyekevu. Grace to the humble. Anapea neema wanyenyekevu. Listen today. Sikiza leo. Grace. Neema. It's like an opposite of proud. Ni kama kinyume cha kiburi. Proud. Kiburi. Will take you somewhere. Itakupeleka mahali. And grace. Na neema pia. Can take you to somewhere. Inaweza kukupeleka mahali pia. So we want to work today. Tunataka tujifundishe leo. What can the pride speak be to somebody? Kiburi inaweza kutendea mtu nini? So we want to study that. Tunataka tusome hiyo. And what can grace give to somebody? Na neema inaweza kumpa mtu nini? Because today. Kwa sababu leo. Only humble. Ni wanyenyekevu peke yao. Are given grace. Ndio wanapewa neema. Proud. Lakini walio na kiburi. Are resisted by God. Wanapingwa na Mungu. And you never know. Na huwezi kujua. Maybe God has resisted you. Pengine Mungu amekupinga. Maybe God doesn't care about you. Pengine Mungu hakujali. I know it is not a good gospel, eh? Najua si injili tamu. But today we want to learn how we can get our healing. Lakini leo tunataka tujifundishe jinsi ya kupata uponyaji wetu. Do we want to get healed financially, spiritually, tunataka kuponywa kifedha katika mihemko. Bodies, do you want to get your healing? Kwa nini sisi tunataka kupata uponyaji? I want to tell you today. Nataka nikwambie leo. If you are a cripple. Kama wewe ni kiwete. After this service. Baada ya ibada hii. You will walk. Utatembea. With your ulcers. Kama uko na vidonda. After this service. Baada ya ibada hii. Get your healing. Utapata uponyaji. Kwa sababu utakombolewa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Read 5:5 for Peter. Petero. First Peter. Wa kwanza. I believe they are the same. Zinafuatana. The same. Zinafanana. It says likewise, you younger people,
Submit yourself to your elders. Yes, all of you be submissive to one another and be clothed with humility. Be clothed with what? With humility. For God receives the proud. God do what? But gives grace to the humble. Inasema vivyo hivyo ninyi vijana watini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Oh my God. Huwapa wanyenyekevu neema. Neema. Na ndio maana nimeona kuna watu wakifanya kitu vijao inafanyika zaidi ya wengine. Na wengine hata kukitumia nguvu, hata kufunga na kuomba, haifanyiki. Na tunaulizana, ni kwa nini fulani anafanyaga vitu safi kwa kanisa na Mungu hajamsaidia? Kwa nini nyumba ya fulani bado watoto wake wanaumia na anatoaka? Na kumbe kutoa, ukiwa bado uko na kiburi, haisaidii. Kumbe Mungu tayari amesha kufanya nini? Amekupinga, amekukataa, amekusukuma kwa sababu kiburi imekita mizizi ndani ya moyo wako. Na Biblia inasema Mungu upinga kwenye kiburi na wapa neema wanyenyekevu. Someone say amen. Amen. Hello? Hello. Did I discover this? Niligundua hii. Amen. Amen. I studied the life of two kings in the Bible. Niliweza kusoma maisha ya wafalme wawili kwenye Biblia. Amen. Amen. One was called King Saul. Mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Sauli. The other one was David. Mwingine alikuwa ni Daudi. Let me just ask you one question today. Wacha niwaulize swali moja leo. From the life of those two guys. Kutoka kwa maisha ya majamaa hao wawili. Who was the greatest sinner between Saul and David? Ni nani alikuwa mtenda dhambi zaidi kati ya Daudi na Sauli? Yeah. David. Ni Daudi. You answer properly. Mumejibu vizuri. You answer correctly. Mumejibu sahihi. Amen. Amen. How many sins did Saul commit? Sauli alifanya dhambi ngapi? That's only one sin. Ni dhambi moja. How many sins? Ni dhambi ngapi? Amen. Amen. That's only one? Ni dhambi moja tu. The sins that Saul committed. Dhambi ambayo Sauli alitenda. Was out of pride. Ilikuwa kutoka kwa kiburi. The man was so pride. Huyo mtu alikuwa na kiburi. He had pride. Alikuwa na kiburi. He was so proud. Alikuwa na kiburi sana. He was so stubborn. Alikuwa mtu shingo ngumu. He was so hard. Alikuwa mtu mgumu. He was so troubled to break down. Hakuwa mtu ambaye anaweza kuvunjika. I know some people you don't like. Najua watu wengine hawapendi. But get it from me today. Lakini pata kutoka kwangu. You cannot go escape this one. You must get it. Lazima upate hii au hautakosa hii. You must get this one. For you. Lazima upate hii. For you to get your healing. Ili upate uponyaji wako. For your family to get liberation. Ili familia yako iwekwe huru. Okay, let's read First Samuel. First Samuel chapter 15. Samueli wa kwanza 15. Verse 21. 22, 23. Read it. Read it. Okay. It says, so Samuel said, as the Lord has great light, his burnt offerings and sacrifice, as he obeyed the voice of the Lord, behold, to obey is better than sacrifice, and to heed that the fat of rams. Inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana upenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu, sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Verse 23. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he also has rejected you from being a king. Inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana. Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Mungu na yeye amefanya nini? Amekukataa. Amekukataa usiwe nani? Mfalme. Mfalme. Sikia, okay, listen to this. Sikiza hii. This is only one mistake. Hii ni makosa tu moja. Very slight one. Kidogo. Saul. Sauli. And Israel. Na Israeli, watu wa Israeli. Walienda kupigana na Waamaleki. And prophet gave them instructions. Na nabii akawapa maagizo. Listen to them, brothers. Sikizeni leo wapendwa. The book of Chronicles, 2 Chronicles 20:20. Kitabu cha Mambo ya Nyakati 1:20. The Bible says. Biblia inasema. Obey your God. Ukaweza kutii Mungu wenu. So that you shall be established. Ili mkaweza kudhibitika. And obey his prophets. Na kutii manabii wake. So that you shall prosper. Ili ufanikiwe. The Bible doesn't tell us. Who prophet to obey? But anyone who is an oracle, who is used by God to speak his word, is a prophet of God. You must obey those people. Amen. Amen. You do what? Fanya nini? Then you never obey. Ambia jirani yako tii. Okay, there is difference between when you obey God and when you obey prophet. Kuna tofauti ya kutii Mungu na kutii nabii. When you obey God, ukimtii Mungu, you become firm and established. Unajidhibitika na unasimama. But you don't prosper. Lakini hauwezi kufanikiwa. When you want to prosper, ukitaka kufanikiwa, you obey his prophet. Unatii manabii wake. And you shall prosper. Na utafanikiwa. Are you getting what I'm saying? Yeah, unataka kile ninasema. If I tell you, nikikwambia, and you obey my voice, na utii sauti yangu, you don't question. Hauwezi kuuliza maswali. I show you something that you don't like. Pengine nitakuonyesha kitu ambacho haupendi. And then you go and build your shop there. Na nikwambie enda utenge duka lako pale. In a place where you don't, it doesn't favor you. Mahali ambapo hauipendi. If you obey, ukitii, that is where you prosper. Hapo ndipo utafanikiwa. Just a care where there's no customers. Haitadisha kama hakuna wateja. Praise the Lord. I want to teach you today, step by step, and I want to assure you, this is your time to excel in Jesus' name. Praise the Lord. Now, listen to this. Prophets. Manabi. Are the people who make others to prosper. Ni watu ambao wanafanya wengine wafanikiwe. The word of prophet. Neno la nabii. Can cause things that doesn't exist to exist. Inaweza sababisha mambo yasiyo kuwepo ziwepo. I remember Elisha. Ninakumbuka Elisha. He went to the land of Gilgal. Alienda katika nchi ya Gilgal. And in that place. Na mahali pale. It was Jericho, I mean. Ilikuwa ni Jericho. And in that place of Jericho. Na mahali pale Jericho. There was a lot of problems to the people there. Kulikuwa na shida nyingi kwa watu pale. The women were barren. Wake walikuwa matasa. They were miscarrying. Walikuwa na afya mimba. There were so many things that are happening up there. Kulikuwa na mambo mengi mabaya yalikuwa yanatendeka pale. And the men of the city came to Elisha. Na watu wa mji wakaja kwa Elisha. And they told Elisha. Na wakamwambia Elisha. The land is so pleasant. Ya nchi ni nzuri sana inapendeza. The Lord can see. Vile Bwana unaweza kuona. But the problem here we are. Lakini shida tulionayo. The land is not productive. Nchi haizai matunda. And the waters are bitter. Na maji ni machungu. Then Elisha said. Elisha akasema. Please. Tafadhali. Let me salt. Munitafutie chumvi. With a new calabash. Na or a new cup. Na kiriba ambayo ni mpya. Bring them here. Mulete hapa. The people of the city went there. Watu wa mji wakaenda pale. Let me just ask you. Wacha niwaulize. What can a salt do to water? Chumvi inaweza kufanyia nini maji? What can a calabash do to the land? Kiriba inaweza fanyia nini nchi? But the elders. Lakini wazee. They trusted the man of God. Wani tumainia mtumishi wa Mungu. But what you are saying. Ya kwamba kila amesema. He is the servant of God. Ni mtumishi wa Mungu. We don't know how he has communicated with God. Atijibu na mawasiliano. We just obey what you are saying. Tunatii kila amesema. And the men went to collect salt. Na wakaenda wakatafuta chumvi. And they brought it to the man of God. Na wakamletea mtumishi wa Mungu. And the man took the salt. Na akachukua chumvi. The source of the water. Katika ile chanzo cha maji. And he poured the salt. Na akamimina chumvi. And he said. Na akasema. God says the Lord. Asema Bwana. I don't know if God spoke to you. Sijui kama Mungu alimnenea. But he used the Lord. Lakini alimtumia Bwana. God says the Lord my God. Asema Mungu Mungu wangu. But from today. Ya kwamba kuanzia leo. In this water. Katika maji haya. There is no more blindness. Hakuna utasa. No more miscarriage. Hakuna kutokwa mimba. No more problems. Hakuna shida tena. And the Bible says. Na Biblia inasema. From the word of the prophet.
somebody, please. Somebody talk to me. Amen. Amina. The man of God, I'm with you. Praise the Lord. You remember what Jesus said? Yes. That river is still there in Jericho. I went to Jericho. Jericho is in Palestine. It is not for Israel. In the present time. It belongs to those people. It is the gods of Philistines. But we went there, we saw the water. Pale, imagine even the victory. Ile mti. That something was on top of it. It is still there. Bado iko. Those people get this story. Ah, what was the story? They did what? Nini? Praise the Lord. Wana asifiwe. Okay. What happened to the water? Okay, let me ask you. You see the soul that healed the water for obedience. It was obedience. They just obeyed. Praise the Lord. I can give you papers and I tell you this is mine. But some of you say nonsense. How can this man give me papers? Anawezaje kunipa makaratasi? Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I had a mad lady. Nilikuwa na dada moja mwenye kichaa. She came to me. Alikuja kwangu. She's not mad. She's smart, but she's mad of faith. Ako na imani ya juu. She came to me asking me for money. Alikuja akiniomba pesa. I told her, you know very well I don't have any money. Nikamwambia unajua vizuri sina pesa. She told me, give me anything. Akaniambia nipe chochote. I told her what? Nikamuuliza nini. She told me, cut papers. Akaniambia kata makaratasi. And give me. Na unipatie. So she was instructing me to prophesy. Alikuwa ananipa maagizo nitabiri. You don't know, myself I was feeling I'm becoming stupid. Nilikuwa najiona nakuwa pumbavu. But I went inside according to what she said. I took scissors. I started chopping papers. The shape of money. I told her, I went outside, I asked how much you need. She said me, I need 300,000 only. So I know the newspapers are going to destroy the house. I went inside, I cut off. Until I guess it was about 300,000. I gave it to her. Nikampa. She told me, don't give me speak one. Akanyambia usinipatie bure nena neno. I told her, take the money. Nikamwambia chukua pesa kwa jina la Yesu. She just assumed it was money. Alipuza tu ni pesa. I saw her looking at the thieves, if there was thieves around. Nikamwona akiangalia kama kuna wezi karibu kabla ya kutuondoka. Then she kept the money, she put the money in her pocket. Na akaweka kwenye mfuko wake. Newspapers. Makaratasi.